Ni rekodi? Uko sawa. Yes, kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. Nataka kushukuru jamii ya Omogusi kama spokesperson wa jamii Nairobi and diaspora. Jana tulikuwa na sabato ya kurudishia Mungu shukrani, end year Thanksgiving Sabbath ya kufunga mwaka. Na nilifurahia sana kwa sababu jamii walionyesha upendo, wakaja kwa wingi. Safo ile ambao ni hall kubwa KICC ambayo ina accommodate 4500, tukaongeza viti mpaka 6000 na ikajaa, na wengine wakasimama na wengine wakabaki nje, wengi kuliko wale wako ndani. Kwa hivyo kulikuwa na watu zaidi ya 10,000, na nashukuru jamii kwa kuonyesha upendo kwamba spokesperson anapowaita mnakuja kwa wingi na tunasherehekea pamoja na tunaelimishana. Nichukue hiyo nafasi kuambia jamii kwamba tuwe pamoja, tuanze kuwa empowered through welfare. Wale ambao wako pamoja through welfare wako empowered, watu tuwasaidie vile watajilea, vile watanunua mashamba, vile watanunua magari, wafanye biashara. Na lengo letu kama jamii ni kuhakikisha kwamba watu wanakuwa empowered. Lastly, nilieleza jamii kwamba ndugu yetu Matiang'i ni mtu ambaye ameleta jamii pamoja, na kwangu hilo nasema amefanya kitu mzuri. But again, wengi walianza kunipiga ati natoa watu kwa Matiang'i nikiwapeleka kwa serikali. Ni the same thing walifanya wakati nilikuwa natoa watu nikwambia kuja tuingie hapa kwa serikali, kwa sababu mimi nimeona mahali wanaelekea. Wakasema natoa watu kwa baba. Kwa baba nikiwapeleka wapi? Kwa serikali. Baba mwenyewe ni mzee wangu, is like my father, na alikuwa ananinacha. Naenda kwa baba, kesho wananiona niko na baba. Na wanasema natoa watu kwa baba nikipeleka wapi? Kwa serikali. Na nilikuwa najua baba mwenyewe alikuwa anataka stability ya government, na alikuwa ameniambia weka Wakisii Nairobi pamoja, wakati tutaingia kwa serikali broad based government, wapatikane Wakisii wako wapi? Wako hapo waingie. Watu walianza vita. Finally si baba aliingia kwa serikali. Na sasa nataka kuambia siri moja. And you take me seriously. Kama unitusi, fanya research yako. Matiang'i ni ndugu yetu, anataka kuwa president, lakini hana party. He has no party. For anyone to become a president in Kenya, you must be a party leader. Moi was a party leader of KANU. Kibaki was a party leader of NARC Kenya. Uhuru was a party leader of TNA. Ruto is a party leader of UDA. For Ruto to become a president, he had to form his own party. For Uhuru to become a president, he had to form his own party. He will not fight with KANU, kwa sababu KANU ilikuwa ni nyumba ya mwenyewe. Sisi tumepewa deputy party leader. Matiang'i is a deputy party leader. His party leader is a friend to President Ruto. Remember, President Ruto visited President Uhuru at his home. Akampatia nafasi 3 za mawaziri. Akapatia nani? Mutahi Kagwe. Akapatia William Kabogo. Akapatia Lee Kinyanjui. Sisi Wakisii tuko wapi hapo? Sisi tukapewa deputy party leader ya Jubilee. Hapo ndio tuko. Matiang'i yako kwa serikali. And for those who don't know, saizi anaendelea kumaso Wakisii nyuma yake. 2027 wakishikana, he has the numbers. So wakati naambia watu kweli, wengine wanaona mimi na wacheza. Mliona Rigiji aliamuka akaanza kusomea Matiang'i kwa sababu realize Matiang'i yako na wao anawacheza, lakini yeye ni more in the opposition. Najua wengine watanitusi wakisema Mosiria anatudanganya. I've never lied. I always tell the truth. Mimi ni msiye na chapanga mboka, na mimi sijaificha vitu na document, kwa sababu I always say the truth. Na nataka kuambia kweli, and mark this and keep this message. 2027 Matiang'i watakuwa hivi na president. Mark my message. Wengine watapata heartbreaks. Many will be heartbroken. I want to repeat myself. Many of you will be heartbroken, but in better niwaambie kweli. Na mimi yenyewe napiga mboka, niko gava na nimejitolea, najituma napiga mboka kwa sababu sitaki ku let down my youth. My youth man, mimi nitapiga mboka, sitaki ku let down. That's why nafanya kazi usiku na mchana, na nikiwa nafanya kazi nasaidia wase along the way, kwa sababu as a government official you have to help. Ama ni aje? Na mimi nitazidi kupiga hii mboka, lakini mimi nawaambianga ukweli, si wafichangi. Mimi nawaambia ukweli. Matiang'i ako kwa gava. Ni ile tu anacheza kadi zake. Nyinyi enda mfanye research, mtanipatia jibu baadaye.